jana mm-hmm. we had some friends come over. Yeah. Then walikuwa wanataka kusikiza ngoma ile za by the way kitu. Tabii tu tumeconnect. Connect YouTube yako na Bluetooth. Yeah. Umenipata. Yeah, yeah. Kwa zile za mbona remote you work. Kwa zile za Z unaweza download remote kwa simu, kwa zile za wait. Aje sasa. Kwa zile za wait ujui kitu. Yeah. Z. Hoja kaniambia niweke password. Mm-hmm. Pop. In less than a minute alikuwa na control TV yote. Ako YouTube, ako wapi? Mimi nilisikia tu niulizo hii TV ni type gani? Hii sawa. Mm-hmm. Iko connected kwa net ya hii nyumba eh. Pop, nilifeel kama mshamba yani. Nime struggle yote kumbe kuna kitu inaitwa universal remote. Really? So you just download it on your phone. Then it will prompt you to just give it the your TV type. So if it's a Samsung, Hisense, una select. So as long as your TV is connected to the internet, to Wi-Fi yako, ni hivyo. So kama so una change ya tu hapo. Kama una zile TV zinakuwa connected to kama una smart TV hizi. Ah, okay. Ah wait, unaweza iko na option ya. Unaona hii stuff umeweka kwa hii stuff na connect hizi mics. Mm-hmm. Eh, oh plugin. Iko na ka plugin, so unaweza connect ya. Ah, okay.